Yes, bana mambo vipi mdau wa soka? Karibu tena ndani ya Uchambuzi TV kuweza kuangazia kile ambacho tumeweza kukuandalia hii siku ya leo. Lakini ni kukaribisha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo. Basi hapo utaweza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24 takapokuwa tunaziachia hewani. Basi wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha comment yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kukisikia hii siku ya leo. Basi utaacha comment yako hapo na maoni yako utakwenda kuyapitia kwa uzuri kabisa. Ebana, lile sakata la vurugu kubwa kulikweli kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulichezwa hapo siku ya jana, siku ya tarehe 27 kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Azam FC walikuwa ni wenyeji dhidi ya Coastal Union, na mchezo huo kuweza kumalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 3-2. Lakini sakata kubwa kulikweli limezidi kuendelea kutokana ule ugomvi ambao ulitokea uwanjani hapo, ambapo Azam FC waliweza kupata goli la 3 dakika za mwishoni kabisa. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa hufahamu mchezo huo, basi uliweza kuchezwa ndani ya dakika 90, lakini kulikuwa kuna dakika 4 za nyongeza, na hivyo mchezo ulipaswa kumalizika dakika ya 94, lakini referee aliweza kuleta zogo kwelikweli mara baada ya kuweza kumaliza mchezo dakika ya 101 badala ya dakika ya 94. Hapo tunaona kabisa kwamba refa hakufanya fair kwelikweli. Baada ya kuongeza dakika 4, basi yeye akaamua kuongeza dakika 10 nzima, ndizo ambazo ziliweza kuzaa goli la ushindi la Azam FC. Lakini wadau wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na kitendo hicho cha refari kuweza kuongeza dakika nyingi zaidi tofauti na zile ambazo zilikuwa zimepangiliwa. Lakini tulishuhudia ugomvi mzito kweli kweli, ambapo mashabiki pamoja na wachezaji wa Coastal Union walionekana wakirusha chupa za maji uwanjani, huku wakimshinikiza refa kwamba kwa nini ameongeza dakika nyingi zaidi tofauti na zile ambazo zilikuwa zimeoneshwa. Na refariki ukweli aliweza kuzongwa sana na kuweza kuondoka uwanjani kwa msaada wa polisi, kama tulivyoshuhudia wengi kwenye mchezo huo wa hapo siku ya jana. Ebana, refa alinusurika kupata kichapo kweli kweli kutokea kwa mashabiki pamoja na wachezaji wa Coastal Union kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Badala ya kuongeza dakika chache, muda ulipitiliza mpaka dakika ya 101 badala ya dakika 94. Vipi maoni yako? Unadhani kulikuwa kuna namna ambayo imefanyika ili Azam FC aweze kupata ushindi kwenye mchezo huo? Kwa sababu baada ya hizo dakika kuweza kuongezwa, ni Azam FC ndio walikuwa wanufaika kwenye dakika zile za nyongeza, kwa maana ya kwamba referee aliongeza dakika 4 lakini akapitiliza mpaka dakika 10 zaidi ya zile ambazo zilikuwa zimeweza kuongezwa hapo siku ya jana. Lakini pia tumeshuhudia refa huyo akiweza kurushiwa chupa za maji uwanjani na mashabiki pamoja na wachezaji wa Coastal Union. Lakini pia tunaendelea kusubiri kuona uamuzi wa TFF utamhukumu nani. Utamhukumu refa ambaye aliweza kuongeza dakika nyingi zaidi tofauti na vile ilivyokuwa imeoneshwa, au ataweza kuwahukumu Coastal Union kutokana na kile kitendo cha kurusha chupa za maji uwanjani? Basi acha tusubiri tuone TFF wao wanasemaje kutokana na hicho kitu ambacho waliweza kukiona hapo siku ya jana. Basi utaacha comment yako hapo chini huku ukituambia maoni yako ni yapi kutokana na kile ambacho kimeweza kuonekana hapo siku ya jana kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Bana, hii ni Uchambuzi TV. Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani.